650. Innocent Ogaro, KTN News. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linazitaka nchi wanachama kufanya zaidi utafiti, kuwa na sera na vilevile kuwa na sheria na taratibu zinazofanana za matumizi ya mazao ya chakula kisaki au GMO. Rai hiyo imetolewa jijini Nairobi wakati wa mkutano wa 3 wa bunge hilo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi. Hitaji la chakula ulimwenguni na kukua kwa teknolojia ni kati ya sababu zilizochochea ari ya uhandisi wa mabadiliko kwenye vinasaba katika mimea ya shambani, wanyama na ndege wafugwao. Hata hivyo, uhandisi huo bado umezongwa na utata, hasa kwa nchi za Afrika Mashariki, kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya bunge hili inayohusika na kilimo, utalii na maliasili. Generally, our partner states are looking for harmonized policies and laws on GMOs in the EAC. So the challenge is that only Kenya has a specific policy and law in place. Rwanda has a law as well. So what EAC should do with regard to GMOs, all partner states are looking forward to EAC to spearhead the undertaking of independent studies, harmonization of policies and laws, and promotion of intra-EAC trade. David Ole Sankok, mjumbe anayewakilisha Kenya, anatilia mkazo muhimu wa kuwa na sera, sheria na taratibu za udhibiti zinazofanana kwa nchi zote wanachama. There is no way Kenya can allow GMOs. United Republic of Tanzania does not allow, and we think we can do business in the common market because our citizens don't have machines. They don't work with machines to be able to ascertain if this one is genetically modified maize or not genetically modified maize. Kuhusu usalama wa GMO, wabunge wanatilia mkazo utafiti zaidi za kisayansi, tena kutoka katika taasisi huru. Most of the research which are conducted on GMOs are sponsored by these companies, and some of even those results are not really outside for the consumers. What we also realize is that there is an information gap between the scientists, policymakers, and the ordinary East Africans. We are dealing with very smart people, and because of that, we need to be extremely cautious with regard to the GMOs. I would like to talk as a scientist, but not as a politician. GMO pamoja na utata wake, bado teknolojia hiyo inatajwa kuweza kumaliza njaa ulimwenguni kote. Ila hofu ni kuwa mbegu ya zao inaweza kuwa miliki ya kampuni binafsi. Rajab Hassan, KTN News. Naam, taarifa hiyo ya GMO ndio inatufungia pazia taarifa zetu za Dira ya Wiki usiku.